Hello guys, what's up, good people, manza, it's your boy here, yaga mwenye, na vile mnaona hapa hivi, niko na raf mwenyewe hapa hivi. So guys, vile mnaona, tunashukuru sana kwa maombi yenu na and everything, support yenu ni muhimu kwetu manze. We will continue to, sijui niseme hata nini, but before I continue, Raf, can you greet the fans, bro? Hello guys, this is Raf, na thank you so much guys, na leo ni siku ingine mpya, tunashukuru Mungu, tumamka poa. Na kwa uwezo wenu pia nyi kutuombea Mungu ameweza kujibu maombi yetu na mliona jana vile maajabu yalitendeka. So na tutazidi kuwa hivyo. Unajua si hatuwezi sema ni nguvu zetu, ni nguvu za Mungu. Plus nyinyi pia mmekuwa mkituombea, najua wengi wamekuwa kifast na sisi na maombi ilijibiwa jana. Na Riaga hivyo ndo tutazidi kufanya, si ndio? And even before we can continue bro, about to omba bro, tuombe leo. Okay. Asante Mungu kwa siku ya leo Jehovah. Tunakuja mbele yako kukuambia ni asante Mungu wangu kwa kuona hii siku ya leo. Tazama Mungu, tunapitia shida na nguvu zako tu ndio zinaweza kutufanya tuweze kushinda hii vita. Na tunajua tutakuwa washindi na katika jina la Yesu Kristo tunaomba hayo machache nikisema. Amen. Amen. So guys, thank you very much for everything, for always supporting us. Guys, mnatufanya manzee, at least saa hii tuko na matumaini na tuko na matumaini kabisa kabisa. Guys, tunaenda kuwin. Yeah, we are going very soon. Kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Niko sure vile niliambiwa na Man in White kwamba my daughter ko okay, I'm happy and nitamuona soon. So mimi niko na hiyo matumaini na nazidi kuomba niweze kumuona mtoto wangu. Yeah. Adorini pia alipo ako safe. So tunashukuru. Yeah, but tunashukuru sana guys. And thank you very much manzee. Kila siku mnatuambianga Riaga muombeni, tumfanye nini. Tuliona manzee, tuliona maombi yetu ilifanya maajabu pale ndani. By the way, kwa watu walikuwa wanaona. That was the very first time. Maombi ilifanya maajabu pale. Sijui nini happened mpaka tukajua weakness penye ilikuwa. Yeah, ni kama ni kama tu ni Roho Mtakatifu iliingia. Tukaweza kujua penye weakness yao, unaona? Yeah, weakness yao. Like sasa tunaona Mark jana tulimjua. Yeah. Ile mdomo aliko ganayo, tunaona nguvu zake ziko wapi? Kwa kofia. Sino, na guys mliona nguvu za Mark zinakuanga kwa kofia. Hapo ndio amewekewa nguvu zake, si ndio? Yeah. Yeah. Alafu hao Men in Black kuna jina wanaitanga aje? Adi. Hiyo jina Adi. Na so, Adi wa Badan Adi. Hiyo sasa hiyo jina. Wakienda kutajia jina tunakemea by the jana tukaona ina work. So sisi hatuko tunajua but ili happen tu mara moja tu hivi tukaona ina work. Yeah, but na kofia lakini sasa mistake ilifanyika. Waliposhindwa na nguvu si mmoja alienda. Hapo ndio sasa mistake ilifanyika. Alafu sasa karudi. Karudi na nguvu mpya. Nguvu mpya akachukua kofia ya ile ya Mark. Wakasijua kafanya nini. Maka karudi vile. Akarudi vile alikuwa. And then umeja tulikuwa tumesha omba. Na tumechoka. Guys na tukonja na tumesha omba na tukonja and everything. So wao ndio wakakuja na nguvu mpya guys. It was tough. But at long last, maombi yenu na maombi yetu, we won it. Ilijibiwa. But atuweze sema tusha win this, nini, this battle. But we are about. Yeah, we are about. Tukua hapo. Alafu guys, wherever we are praying manze, mimi natakanga tu mtumenge tu fire. Cuz naonanga mkituma fire nguvu za watu zinazidi ku, like wanazidi kulemewa. Wanatutia morale. Yeah, ya kuzidi pia kuomba. Unaona? Yeah. So vile tunaomba na vile wao pia wanatusupport ile side nyingine. Ah, watu wanatuogopa. Yeah, hizi mapepo wanatuogopa saizi. Sahi. And then jana tukiwa pale, kwa nyumba vile tuli instructiwa tuende pale, tukapata Diana. Ulikam kurealize ya kwamba Diana pia nguvu zake ziko tu kwa zile necklace na sijui nini nini. Jana ni kama ilikuwa siku yenye Mungu alikuwa anatuonyesha penye tunaweza waweza nayo hao watu. Unaona? Yeah. Judana nguvu zake zilikuwa zingine zilikuwa kwa necklace. Yeah. Apart from earrings. Yeah. Na necklace ilipotolewa suliona nguvu zilisha. Zilisha kabisa. Hadi akapotea. Akaanza kulia literally akita, on camera. Akita kimadha. Yeah. Lakini saizi hata tukutana na wao mimi hata siogopi sasa. Ah, mimi saizi hata sinishajua weakness yao. Siogopi ni maombi. Unless wakuje na huyo kwenye madhawao. Na huyo kwenye madhawao bado tutajua weakness yake. Mungu atatufunulia. Kuna tu siku itafika tutajua tu. Bado tunaendelea na maombi. And we know that maombi yetu
haitaenda bure. Like, it will be answered. Sindio, Raf? Yeah, it will be answered, guys. Tumelia enough. Tumeteseka ya kutosha. Imagine uko na nyumba. Na uwezi lala kwa nyumba. Uwezi lala kwako, guys. What is that? Unalipa rent. Na the other person ndio anaenjoy. Alafu umeje to make the matters worse, Raf. Mimi umeje landlord wangu alinikola kaniambia si ni mimi anaonanga nikiingia kwa hiyo nyumba daily. To me hata watu time wanaingia pale wanavaa sura yangu. Mimi najua bado sijapigiwa na landlord hata kutextiwa hata kukutana naye sijakutana naye. Mimi moja anytime tu ukimit na landlord ananiambia bro mbona mnapigana kelele kwa nyumba na wewe ndio nakuonanga kwako kila siku. Mimi najua mwezi jaisha sana nangoja nione nisikie kutoka kwake. Mimi yangu mwezi jaisha. Guys, hii battle ni ngumu. Like unaona ikifika tu nyumba na sio naishi hapo. Ikifika place yenye mtu anavaa sura yako anaingia nayo hadi kwako. Kwa sababu jamii unajua hii mambo na kuvaa hata mimi kuna ule mwenye alivaa sura yangu. Unajua mtu anaweza vaa sura yako ama vaa kila kitu yako aenda afanye kitu kibaya mahali. Alafu ndo kujiwe. Like sasa wewe amevaa wewe ameenda pale amepiga mtu ama ame rape mtu and then unikujiwe mimi. Alafu wewe unakujiwa unashikwa, ujira nini nimehappen? Hata mimi nashindwa nikiambiwa sijui I signed all my documents. Me personally ati nilisign all my documents. Mimi nilikuwa najiuliza when was that na nilianza aje na ikafika aje ikafika place yenye mimi sasa nienda ni sign all my documents, all my properties to Diana. Mimi tumini kuna mtu alivaa sura yangu akaenda pale akasign hizo documents zote na wakahakikisha ni like ni kama mimi ndo nilikuwa nime mimi riaga mimi ndo naomba Mungu pia manake sura walikuwa nataka huyo Diana Diana mimi naomba Mungu mimi sinaona wako na mpango yangu hata siji nioe siji malkia siji nani naomba tu Mungu huyo malkia asije kwa unajua Diana amekuja kama kwako ukasign kila kitu kwa like. So mimi unajua naweza sema hiyo kitu hadi wakuje kwangu na huyo mwenye mafanikio akuje yeye pia afanye the same thing na kuamilie pale kwangu sasa hapo itakuwa shida nyingine tena. Namba aje huyo wako anajiita malkia. Shindwa mimi. Bro mjao yako inaweza kuwa worse hata kuliko yangu. Kuzikuta tayari ashapandishwa aje anajiita malkia. So sijui mimi wanataka nikafanye nini ama nikuwe bwanake ndafanye nini? Maybe mimi pia wanataka waniue. Lakini God ako na sisi bana. God ako na sisi sasa. Huyo malkia tutamchapa arudi akue. Hata kuje kichapo. Tunamwachia moto. Na sisi ati tunamchapa kichapo, tunamchapa tu kichapo cha Mungu. Kichapo cha Mungu guys. Hiyo maombi tunaombaga itaenda bure. Lazima tumchome katika jina la Yesu. Achomoke na apotee. Na apotee kabisa. So guys, the main reason why tulikuja hapa hivi, this late. Sijui ni late, sijui ni sangapi. The main reason umeja ukichanganyikiwa au umechanganyikiwa. The main reason why tuko hapa hivi. We talked with Brian. Brian ndio yule mtu alifaa kugeuzwa mimi sasa. Officially mimi. But Brian ameshinda church. Ameshinda church. Unajua ile day alisema ati amerudi kwa zile vitu juu. Ali like wale watu walikuwa wengi alilemewa. So we talked with Brian guys vile rough si ulikuwa. Yeah, we talked with Brian. Anakam. Amesema anakuja kutuambia kila kitu yenye inafanyika. Something tunataka kujua. There is something you tunataka kujua. Happen jana. Yeye yes amekuwa huko. Anaweza jua hizi mambo na AD ya kina nani? Albadan sijui what hizo vitu mira sijui. Ya Albadan AD anaweza jua ni nani? Kama ni mtu ama nini na tunaweza fanyaje? Unajua ukitaka kupiga mtu ama ukitaka kuweza mtu tumia mwenye karibu na yeye. Yeah, mwenye ama mwenye amewahi kuwa karibu na yeye. Huyo ndo anajua siri zote ama weakness zao zote. Sasa Brian atatuambia. Yeah, by the way Brian ndio anakuja hapa kutu. Hata ni kama ana ndio yule hata nikaa anakuja. Yeah, nikaa ndio yule anakaa. So, kitu itafanyika hapa guys. Brian anataka kutueleza Adi ni nani kwa hiyo kikundi yenye alikuwa. Adi wa Albadan Adi. Ni nani? Alkhalaf, sijui. God may you forgive me in Jesus' name. Yo kitu mbaya.
Yoki tumaisi ni Brian kuja tu, siogopi, wendo tumekua tukikungoja sana. Ni Brio fake ama ni Brio original? Meja siku hizi hata mimi nimeogopa manzi. Siku hizi unaweza letu hapa hiyo Brian fake. Ukuja utu... Kuja hapa bro. Utupoteze. Kuja hapa. Kuja hapa. So guys, mtu tulikuwa tunaongoja at least ameshafika. So before even we continue, acha asalimie my fans cause najua watu wana miss the last day yenye mlimuona pale. Ni akiwa pale kwangu ajui vile alifika pale kwangu na kuna covenant alimeka hapo sasa tueleza kila kitu. The another time mlimuona ni pale tukienda kuchoma ile ilikuwa ni pete, si ndio? Yeah, pete. Vile tulikuwa tunaenda kuchoma pete, sijui nini ikafanyika, mtu akakuja kushika mtu alikuwa anataka kuchoma pete. Alikuwa anataka kumnyonga. Nyonga. So hapo ndio hata sijui. So bro, before even I continue manze, can you greet our fans? Niwaambie life imekuwa ikiendelea aje na umekuwa wapi all this time? At least wajue bana. Umejua ama si wewe? Kwanza umevaa red. Kwanza umevaa red. Red means danger. Ngo ni ngo bro. Sawa. Ni sawa manze. Wacha mimi nichukue Biblia. Chukua Biblia. Shika, shika. Ndio kama huni. Yeah, by the way acha nichukue Biblia. Sawa Biblia. Amniamini. Ongea tu. Unajua saizi hakuna kuamini mtu vile. So just greet our fans. Okay, hello guys. It's your boy here, Brayo. Okay, najua nimekuwa mafichoni for quite a while but nimekuwa tu okay, so far so good, I'm doing great. Life kwa saja ni poa, like life ni poa tu, unlike the other side yenye nilikuwa. So yenye ku change from a certain cult na kuanza ku worship God si rahisi, na yenye nime realize vitu mingi zenye ukifanya kwa na God yenye is go great. Amen. So bro, the main reason why tuko hapa hivi, ebu shika Biblia bana, kama we ni Brian, ebu tusome verse moja hapo at least tujue kama it's you. Yeah, tujue kama it's you manze. Umeja squeeze sikizi nasikia tu kuna waneza tuma spy wao. Akuja chunguze tuko wapi. Kuja chunguze tuko wapi. Umefungua Bible gani? Umefungua Psalms 119. Inasema aje? Psalms 119 alafu 155. Yeah. So nasema, the wicked will not be saved, for they do not obey your laws. Thank you very much. Thank you very much. So guys, vile mnaona huu ni Brian, hapa hivi. So, anaenda tu kutuelezea, Brian, the main reason why ulituambia, by the jana tulikuwa tunaomba pale kwangu, hizo vitu zilitokea. Na vile zilikuwa zinatokea, tukiendelea kukemea, tunasema adi, adi. Wakisema adi adi, tulikuwa tunakemea, tunasema adi adi chomeka, sindio? Adi adi chomeka, adi adi chomeka. So, vile tulikuwa tunachoma adi adi katika maombi, wanaishiwa mna nguvu. Wakijaribu kuita, sije walikuwa wanaita adi wabadan, adi. Tunakemea, tunasema adi wabadan, chomeka katika jina la Yesu. Adi wabadan, chomeka katika jina la Yesu. Na tulikuwa tunayona pia, wanaishiwa. Wakienda kuita alkhalaf, alkhalaf, tunazichoma zote. Ni nini nafanya? Alafu Mark pia. Yeah, Mark. Mark tukitoa ile kofia yake ya black yenye yoga ameshinda kivaa. Tukipiganisha chini tukisema chomeka katika jina la Yesu, Mark anakaa kama anaumia. Anaishiwa nguvu. Vile anaongeaga ametulia. So maybe wewe ndio unaweza tuambia something secret behind those things. Because wewe ni mtu amekuwa hapo. Wewe ni mtu umejua hizo vitu zote, umejua tunatafuta vile tu ya watu chini wapotee katika maisha yetu. Hii tunaweza advice yenyewe kama mtaka kudini na watu wenye me mention. Yaani heri tu muache juu hao na hizo hizo wadanganyao. Hamwezani so, tunao. So hawa wenye wanaitwa adis ni watu wabaya yenye watu wezi jaribu kutuelezea ama nini? Bro, ni venye, acha niseme hivi, ni venye pia nyinyi marafiki zangu, na siwezi taka kuona mkiumia. Na hicho ambacho mnataka kuchezea, kitawaramba vibaya sana. Itaturamba aje bana, sisi tuko na Mungu, na Mungu wetu atatupigania. Huyo adi, albadana adi, kama ni kuturamba. Iturambe lakini tumejaribu. By the if we die, let us die trying. Let us die tukijua tunaokolea watu wengi pale nje. Yeah. Tunajaribu kusaidia watu wengi pale nje. Not only as our generation, wakitoka kwa familia yetu
alafu waende kwa familia ingine, itakuwa aje, itakuwa ni vipi. So, bro, acha tu iturambe, lakini, sisi tunataka tukujua, ni akina nani. Okay, wacha nukambivu, mesema it's better to die trying rather than trying to die. Okay, ni poor, but, ye mineza advice anye huko penye mnaeleke, huko. So, maisha anye kwa atarini. So, manisha atufai kuuliza mambo na adi, mambo na yuti kama hizo, atuwezi fai kuuliza. Na mbona time tulikuwa tunaiomba na tunachomea hizi papers, mbona awa watu wao walikuwa wanaishiwa nguvu basi. Tumin, hata wao kuna vile wanafeel, ni mbona walikuwa wanaishiwa nguvu. Hapo siwezi kueleza. Brian, umesema umetoka huko. And utaki kurudi huko. Why don't you Johnny, just tunajali, tell us? Najali maslahi yenu na maisha yenu. So, nikiwaeleza, ndakuwa naingiza kwa shida. Na ndio staki. Sisi tumezoea shida, bro. Tumepitia shida mingi. Tumezoea shida. Tumezoea shida, bro. Kama ni ya bidhe, tumepitia shida mingi sana. So, we tueleze tu, bro. At least tujue ni akina nani. Unajua sisi tunaelekea. Okay. Nilekea kushinda. We are almost there. So, na atutaki kurudi nyuma. Tunataka tujua kila kitu nye. Tunaeza fanya. Tumalize. Tumalize au wakubwa wao wenye kuhuko wamejificha huko. Au ndo tunataka tuanze na wao. Au wenye natumu wakuetu. Tushajua weaknesses zao. Tunataka kutafuta weaknesses ya kule juu. Alafu maybe nikieza uliza tena. Kati ya Queen Mother. Adi. Na Adi. Adi Wabadan Adi. Na alkhalaf. Sasa nani ni mkubwa hapo? Ya labda muulize ule mtumishi wenye atawajibu. Huyo sijui ndio asisi hapa ndio nani. Mimi siwezi taka ku risk maisha yenu for real. Hiyo labda aseme muite Pastor Ezekiel ama huyo Azizi wenyu, yeye ndo maybe anaweza interview na afike huko, lakini nyinyi. Najua inalingana pia na imani ya mtu. Si kubeba Bible na kuomba sio ndiki. Ama Brian bado uko kwa hiyo cult bado. Sio kwa hiyo cult part, ni ile yenye sitaki risk maisha yenu. So the best thing is ambia tumu avoid. Tume risk mara ngapi. Sisi tunataka tufike hadi siku moja kwa hiyo kwa hiyo territory. Wajali tukufe. Rafu majami kitu naongoza. Tusave familia zetu. Siku moja tufike kwa hiyo territory. Tupate huyo adi. Tupate huyo adi adi. Sijui adi adi. Sijui adi wa badana adi. Na alkhalaf na Queen Mother wakua wameka hapo. Hiyo ni ndo takota mchana. Na tuwezi wapata. Tuwezi wapata mbona kwa ni mapepo haonekani ama nini unamaanisha. Hiyo ni ya DP, siwezi simulia kwa sasa. Lakini nyi mjue, kama mnajaribu kuwafikia. Ama, Brian, ama utaki kuisema hapa kwa kamera. Unataka utuambia off camera, ama utatuambia tu completely. Hata ikuwa off camera, ikuwa kwa kamera, utatuambia. So, ni mna insist niwaambie. Mina, tunataka tu tuambia. Tunataka tujue mkizao. This is holy Bible. Now, this is the word of God. Na wanasemanga, there is no weapon which is formed against siji nini, which is stronger than the word of God. Sindio? Sijakata, unajua hata kama venye umesema tu, no weapon raised against you shall not prosper kama kuna word of God. Unajua pia ukiwa na word of God, lazima ukuwe pia nile faith. Do you have faith? We have faith, manzae. Tumeye struggle ya kutosha. We have faith. We will risk for the next generation. So you have enough and strong faith. As long as you're on our side, no problem. Okay, me, I'm not on your side. Like, seriously, like, okay, what you are just about to do, I'm against it. So don't count me out. Me, seriously, go on your side because you're on risk. Sasa, we umesema tu adi peke. Then there's something inaendelea. There is something inaendelea. Yenye Brayo unatufiche. Just tell us. Bas, tuambie tuchi kidogo. Tuweze tu kujua uye adi ni nani. Juu ya adi ya metajua sana. Na adi wa badana adi. Uye adi, then inafollow na hii adi wa badana adi. Ama adi wa badana adi ndio buwana wa adi ya mani. What is not happening? I don't understand. Na alkhalaf ni nani? Na kina nani hawa? Hebu tuambie. Na aliwala. Hiyo ndio kitu tu tunataka kujua. Huyu adi wa badana adi au watu nimemention wote ni akina nani? Wewe unaweza tusaidia. Na ikikataa pia tunaweza uliza. By the way tujaiuliza kolo. Hatujaiuliza kolo. But tunaweza tusaidia bro. Since Brian yako karibu, wacha Brian tuambie. Saka me insist. Yaani me insist kabisa kabisa mimi tunataka tu tuambie adi ni nani au watu ni kina nani. Nakataa, lakini kuna mtu alisema ati mtoto akililia wembe mpe, na tuko hapa, tupatie. Mi tu ndawambia tu, anything ikiwa happenia, musini laumu, because nimesha wa warn, nugget. Nimesha wa warn. Anything ikiwa happenia, na musiambia kwa mtu yoyota timindo nuambia. Ni, hakuna mtu tutambia. The only person mwenye tunambia ni God. God ndio tunatrust. God anasikia.
God anasikia. So okay, some insist kabisa kabisa mtaka kujua. Tafadhali tuambie. Okay, sasa huyu Adia. Suonge bro. Brian suonge. Adia. Kuni tunaongea. Si tuambie kuhusu Adi bana.